Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka iliyopita tumeshuhudia mafanikio makubwa katika sekta ya viwanda na biashara. Maendeleo haya ni matokeo ya juhudi za pamoja za mipango ya kimkakati na uvumilivu wa watu wetu katika kufanya kazi na kutia juhudi katika uzalisha na kufanya kazi katika sekta zote. Maonesho ya leo sio tu kusherehekea mafanikio haya, bali pia ni fursa ya kuonesha uwezo wetu wa kuweka njia kwa ajili ya kukuza bidhaa hizo na uzalishaji katika sekta zote kwa siku zijazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii tena kuwakaribisha Watanzania wote, lakini na watu wote kutoka ndani na nje ya nchi, tukianza wajasiriamali, vikundi vya wajasiriamali, lakini pia makampuni mbalimbali na taasisi za umma na sekta binafsi, kuendelea kushiriki kwenye maonesho haya, kwa kuwa ni jukwaa muhimu sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, la kukutana na wadau mbalimbali ambao ni kutoka ndani na nje ya nchi, katika kuhakikisha tunaendelea moja kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo zatumika katika kuzalisha bidhaa mbalimbali, lakini pili kupata maarifa ya kisasa ya uzalishaji wa bidhaa na ufungashaji ambao unatakikana ili tuweze kuuza na kusambaza bidhaa hizo katika masoko ya kimataifa. Lakini zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kupata masoko ya ndani ya nchi yetu, lakini pia kupata masoko ya nje ya nchi na kuongeza ajira kwa Watanzania. Sisi kama wizara tutaendelea kufanya juhudi ili kuboresha moja miundombinu ya uwanja huu wa maonesho ili uendane na hadhi za kimataifa kama ambavyo tunaona katika nchi zingine, lakini pili kuhakikisha tunahamasisha wazalishaji wengi zaidi wa ndani wanashiriki na kuonesha bidhaa zilizo na ubora zaidi ili ziweze kushindana na bidhaa za kutoka nje, lakini kama nilivyosema pia tuendelee kujifunza kutoka kwa wenzetu.